and those watching us in the social media, I pray for great anointing. I pray for a touch of your presence. I pray for revelation. I pray for change of heart. I pray for holiness to be poured in us. And Lord, that we experience you in a mighty way in the name of Jesus. And that our hearts will be able to be lifted up, Lord, to relate with you in a new dimension, in a better way, with the revelation and wisdom and understanding in the name of Jesus. Yes. We bless and give you praise. In Jesus' name we pray. Amen. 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 God bless you. Ali, those who are watching us, you say welcome. If you are watching us in Facebook or in another forum, we are here for the Lord. We want to say God bless you. God bless you. Amen. Nimetamani, and I thank God for this word that I read. Nimetamani, so much to be able to make every believer that we gather together to understand his or our position in Christ. Kwamba nimerealize katika maisha, sometimes we behave like people don't know themselves. I remember I preached a message here the other, just in the course of the time that we were not gathering together, were in Mitanao, about knowing yourself. Well, I feel so much started to speak of this is because if we know who we are, we will change our lives and we will change our world. But as you, when you understand yourself, when you know your position, when you know your place in Christ, ukielewa wewe ni nani, Bwana anapokuona anakuita nani, anakutoa kama nani, I'm telling you, so many things will change. The way you talk will change. The way you behave will change. The way you reason will change. The way you do things will change. Amen. Amen. And when you change, there will be an agent of change to change your world, to change the people around you and the people you relate with. Because we need to understand that when the Bible talks in this scripture, Peter must have had a deep revelation of the Christian faith. Among the meaning each one of us needs to grasp. Ama kila mmoja wetu anastahili aitue na elewe na ajifahamu. Bwana wetu apesi. He starts by saying, by his divine power, that is God, kwa uungu wake, kwa uwezo wa kiungu, he has given us everything that we need to live the present life and to live a godly life. Bwana Yesu aliniambia. That God has in his own wisdom and understanding. Alipoangalia maisha yale tunaishi as believers in our time, alitoa ya kwamba we cannot live this life unless he gives us abilities to live that life. When he called us to salvation, he did not call us to live an ordinary life. Na shida yetu wa Kristo, believers of today, is that we want to imagine we are ordinary people living an ordinary life when God says we are not. Can you just tell yourself, I'm not an ordinary person? Kiswahili ni kusema mimi si wa kawaida. You know, wewe si wa kawaida, mimi si wa kawaida, maisha yangu si ya kawaida, tabia zangu si za kawaida, mienendo yangu si ya kawaida, kwa sababu mimi nimebadilishwa. Blessed be the name of the Lord. Hallelujah. Baba, Bwana Yesu, when he called us for a change. I want you to know as a believer, when you come to the Christian faith, ulikuja kubadilishwa, ulikuja kubadilika, uliitiwa mabadiliko. A transformation. Right. That will change totally. That you don't even, you know, Paul puts it in a very
anasema, when there is enemy in you, when there is strife, wanang'ang'ana, watu wa kupishana na kung'ang'ania mambo, na kung'ang'aniana mashamba, strife, people like strife. The Bible says, sisi tulitoka huko. Na huko hatuwezi kupatikana, maana, kama tuna maisha aina hiyo, hatukubadilika, sisi ni wa kawaida. Lakini maana tumeitiwa mabadiliko. Na hatuwezi kurudia maisha ya kawaida tena. Lazima tuelewe tulibadilika tukafanyika nini. Bwana atainuliwe. And so when you look at this scripture, inaongea juu ya we were called to live a divine life. The thing, when you look at verse 1, it says, through the promises that God has given us, He has given these promises so that as we participate or as we partake in them, we may become partakers of the divine nature. That as you enjoy the promises of God, as you relate with God and His promises are functional in your life, you are exercising godliness in your life. You are living a godly life. You are living the life of God. You are living a divine life. Unaishi maisha ya kiungu. The Bible says, God has called us. Bwana Mungu ametuita tuweze kuwa partakers of the divine nature. Amen. Can that sink fast? Bwana Yesu asifiwe. Kwamba Mungu ametuita aweze kutuhusisha ama kutushirikisha, kwamba aweze kutushirikisha katika uungu. Amen. Hallelujah. Yaani mambo ya kiungu, that God wants to make us what He is. Kwamba Mungu anataka kututengeneza tuweze kumfanya yeye. That what God is, we may become in this life. Amen. That whatever God, whatever makes God to be God, may be imparted, may be given to us, may function in us, may work in us. Bwana Yesu asifiwe. That when people look at you, they see God instead of seeing an ordinary person. Watu watakuona waone Mungu asione mtu wa kawaida. And that, you know, I believe this is true, that many believers have never come to understand. Many believers have never accepted. They have not owned it. Hawajaichukua na wakakubali, this is my life. This is what I'm called to be. This is what I'm made to become. Wewe si wa kawaida. Wewe umeumbwa kwa asili ya Mungu na Mungu unakaa ndani yako. The Bible says that you may become partakers of the divine nature. Can you say with me, I have been called to partake of the divine nature. Nimeitwa kushirikishwa katika uungu. That has been called so that godliness can be lived in me. That the divine nature of God, and we'll explore that, may be seen functional in my life. But let us do it. Lord, we have the natural and the supernatural, and at the same time we have the spiritual realm, which is more real than the physical realm that we know. That's the same thing. We have a natural life and we have a supernatural life. And at the same time, we need to understand that the spiritual is more real than the natural. The spiritual is eternal. The natural is for a time. It's temporal. Niamuda. It's just like when the Bible says, we are today in a natural body, if we yet,
But it's a temporary temple. Ama, ni, not temple, but tent. Tent. Eh, ni hema. Isi nyumba permanent. Mwili wako tunaoona ni wa Buddha. Ni Biblia inasema is a temporary abode, ni tent. Ni hema ya Buddha. Lakini the real one, ila utakaa ndani yake ya milele, is the spiritual body that will be manifested at the coming of Christ Jesus. And so we need to seek to live more in the spiritual than in the natural. That God has called us. Sia kuishi maisha ya mwili, bali kuishi maisha ya the spiritual realm, ambao ni more real, more eternal, more everlasting than this temporary life. Bwana atupesi. You know, God lives in the spiritual and in the supernatural realm. Mungu ambaye tunaabudu, he does not live in the natural. Mungu si wa kawaida. And that's why he has not called you and me to live a natural life. He has called us to live his life. And his life, the God kind of life, is a spiritual and a supernatural. Get hold of those two words. Kwamba Mungu ametuita to partake of the divine nature. And the divine nature, the God that we serve, lives in the spiritual. The God that we live for, the God that we worship, lives in the spiritual and in the supernatural. Yeye aishi katika maisha ya kawaida, ni wa kiroho na mambo yake si asili. They are supernatural. Bwana wetu apewe sifa. Anapotuita, when he calls us to himself, he is calling us to live in the spiritual. When he says, I've called you my son, anasema, come and live with me in the spiritual, supernatural life. Come live with the God life. Anakualika. Ili uweze apweze kukushirikisha na uweze kuishi yale maisha yasiyo ya kawaida, bali ya kiroho na ya supernatural. Bwana yetu asifiwe. When you look in the physical, you cannot enjoy the spiritual. You can't have the two. You cannot be in the natural and enjoy the spiritual. And you cannot be in the natural and have a supernatural life. Ama, maisha yako yawe tofauti. Haiwezekani. That is why, when we come to salvation, God gives us his spirit. Because the spirit comes to live in us for a purpose. He is not just a spirit, but he is called the Holy Spirit. And he is the spirit of God. And he is God. What I have to believe. Amen. So when you receive the Holy Spirit at the point of salvation, God comes into your life. He comes to make an indwelling present in your body. Anakuja na Mungu wake, aingia weka makao ndani yako. Why does he send the Holy Spirit into your life? Because he wants to change you. He wants to transform you. He wants to put godliness, awaken divineness into your life. Aweka Mungu ndani yako. Aweka tabia za Mungu ndani yako. Aweka njia za Mungu ndani yako. Aweka maneno ya Mungu ndani yako. Akubadilishe. Hallelujah. Because you know the Holy Spirit, you cannot understand the spiritual realm. Neither can you operate in the supernatural. Pasipo roho. You know, the reason the Holy Spirit comes is because he knows asipoingia ndani yako Mungu mwenyewe, hauwezi kuishi maisha ya kiungu. Na you cannot enjoy or live the supernatural life. Utaishi maisha ya kawaida. Shida zikija, utaziangalia na macho ya kawaida. Na utakutana nazo, utakaribiana ama whatever that says. Praise God. Yani kukabiliana na hizo shida.
pastors. You'll continue behaving, tabia zako, maisha yako, jia zako, maneno yako, hayatabadilika. Until you understand, I was called for godly life, I'm not a divine life. When we say divine, tunamaanisha nini? That which is divine, it means is God. Kimetakazika, kimewekwa katika hali ya kiungu, kina maisha ya Mungu ndani yake. Divine means Mungu, yani ni godliness. Mungu uko ndani ya hicho kitu. When we say divine presence of God, ni kumaanisha uwepo wa Mungu uko pamoja nasi. Tukisema his divine presence is gathered with us, kwamba uwepo wake wa kiungu uko katikati yetu, ndani yetu, unafanya kazi ndani yetu. Haleluya! Bwana atahimuliwe. And so when we understand this, ningetaka kusema, I looked at this verse and I want us to go a bit deeper and look at the key things that Peter was bringing out to the believer. One, he wants you to understand that God has divinely provided for everything that you need to live a godly life. What I say to you? Nasema hivi. Sometimes tunafika mahali kwa maisha, tunaona kama maisha ya Mungu imekuwa shida. Tunaona kama kuwa a believer imekuwa ni mzigo. Tunaona kama to be a born again believer, you are irrelevant to the times that we are living in. But I want you to know, kitu cha kwanza Mungu aliprovide, alitoa ya kwamba for you to be able to live this godly life, na uweze kuwa a believer of your day and your time, he provided for whatever you need today and whatever you need tomorrow to be a believer. Amen. God has already provided. It is only us who don't know. Lakini God has already provided. He says he has provided everything that we need for this life and to be godly. So that wewe ukishindwa kuwa a godly person, si kwa sababu Mungu hakupeana kile unahitaji. Alimeshapeana ndani ya Kristo Yesu. He has already provided what you need to be a believer with a divine life in him. Ashapeana. There is nothing that you need to be a believer which is not provided for. Come on, strength, God has provided. Hallelujah. Come on, the persistence, God has provided. Come on, the wisdom and understanding, ya kuelewa na kushikilia njia ya wokovu, God has provided. Hallelujah. Come on, to resist against sin, God has already provided. Praise God. Amen. And so, whatever we need to be Christians of today, our believers of today, it's already there. It's already provided. Whatever, yani, Mungu hakuacha nafasi ya kwamba unaweza kuokoka na backslide kwa sababu kuna kitu hapo mbele. Whatever you think you miss, Bwana Yesu asifiwe. Amen. Unaweza kufikiria nimekosa pesa itanitoa kwa wokovu. Mungu anajua, ana njia. But you cannot backslide because he has provided for you. Hata kama ni kazi kifedha zinaweza kukosekana, lakini bado yeye ni Mungu. He knows why and he will provide because he has already provided. Amen. Amen. Hakuna kitu unahitaji to be a believer which God has not given. Na hiyo ukikuta kitu Mungu hajapeana, alijua hicho kuachana nacho. Ile hakupeana kuachana na hiyo. Ile unahitaji ashakupea. Bwana atakusifu. So that you can
can live a godly life. Number two, we need to understand from where we have read that we are a called out people. That is, as a church, the word used for a called out people is ecclesia, which is translated today to mean church. Ecclesia means a called out people. What about nature? And that's why Peter addressing us in 1 Peter chapter 2 verse 9. He says, you are a chosen race, a royal priesthood, a holy nation, a people for God's own possession. Why has he called us? He says that you may proclaim the excellencies of him who has called you out of darkness into his marvelous light. However, the Bible teaches us that we were called out from the world. Tulitolewa katika kawaida. Tulitolewa katika maisha ya mipango wa kawaida. Ulitoka. Bwana asifiwe. Unaona kama ulitolewa ama ulibaki huko. Unaweza kuwa kanisani lakini hukutoka kule ulikuwa unatolewa. Labda Bwana alijaribu kukutoa lakini roho haikutoka ukawa kama Lutu aliyekatalia Sodoma. Ama mke wa Lutu, sorry. You know, God tried to remove the wife of God from Sodom and Gomorrah. Akamtoa, akatuma malaika, wakamtoa kwa nguvu, wakamtoa kwa mti, nje ya mti, na akaamua enenda na usiangalie wapi. Lakini Sodoma haikutoka kwa moyo wake. Maneno aliyoambiwa haikustiki to her life. Alijaribu kwenda lakini anasikia makelele ya Sodoma yanalia, yanaendelea, anasikia nuko labda wa moshi ya watu wakichomeka, anasema hoi, na huko kuna my son in law, na huko naona kama kuna my friend niliyekuwa nafanya biashara na yeye. And because of that great attachment, hakuvumilia kuenenda ama kuendelea mbele bila kuangalia nyuma. And she lost it all because she looked back and she became a pillar of salt. I want you to know God has provided for everything that you need to live a Christian life. And you need to know he called you. Lazima tuelewe tuliitwa na tukatolewa katika ulimwengu. Where did God call us? Alikutoa kwa ulimwengu. He called us. Church is a call of people. If you are in the church, lazima ujue uliitwa na ukatolewa. You were removed from the world. Hawezi kutolewa Sodom na urudi Sodom. Hawezi kutolewa Sodom na utamani kuendelea kukaa katika maisha ya Sodom. No. Bwana asifiwe. Amen. When the Bible says he called, he chose us. Peter chooses very, he's very choice in his word. He says we are a chosen people. We are elected by God, a chosen race. And he says we become a royal. Amen. Yeah. Royal means? Hey, milki ya kifalme, ukashirikisho, si katika utawala ulimwengu, but God called you from being an ordinary citizen. Akasema wewe katika ufalme umeimarishwa na umetengenezwa, umefanywa kuwa kuhani na umefanywa kuwa royal. Yani ufalme, ukiongea kama ni falme na zile milki za
especially the Arab world, kule ambao wana practice this kind of a system, ukizaliwa katika nyumba ya mfalme, wewe tayari unaanza kuandaliwa kuishi maisha sio ya mtu wa kawaida, lakini maisha ya mfalme. Hawezi, huwezi kuwa katika mfalme na ukakuwa rafiki with anybody. No, una hata marafiki unachaguliwa. Kama wewe ni kijana, you can't marry from anywhere. Kama wewe ni msichana, huwezi kuolewa na mtu yeyote. Lazima utafutiwe katika the royal blood, royal priesthood, katika maisha ya Mungu. And so you need to know how do I relate with the people. Lazima ujue marafiki zako wa kweli wanatoka wapi. Because you are called up and you have been made a partaker of a kingdom. Umefanyishwa kuwa royal. Lazima ujue kuishi maisha ya heshima. Bwana asifiwe. Praise God. Amen. Let me tell you. Leo ukikutana na kijana wa Uhuru, utajua umekutana na kijana wa president. Hata kama mtakutana naye in a local environment, utakuta anaangaliwa sana. Anajulikana ameenda wapi. Anajulikana ameenda na nani. Wameenda kufanya nini. Bwana Yesu asifiwe. When you live in the kingdom environment, there is no secrecy. Amen. Si ndio? Hakunanga siri huko. Because you are living in an open life. Unajulikana. Leo hata president akapitia hapa. Na asimame. Umwangalie. Utajua ya kwamba kweli ni Uhuru. Hawezi kwenda pale sha akwazi kujulikana alikuwa sha. Akienda kwa shaka, akiingia Naivasha anajulikana alikuwa Naivasha. We must understand we have been called up to live a royal life. Yani kuishi maisha ya kifalme. The Bible says, you know, Mungu ametuitia haya, akaweka vitu zinazotuwezesha kukaa maisha ya kiungu. So that by God's grace, we may occupy a favored position in this universe. Yaani Mungu amekuita akakutoa katika maisha ya kawaida, akakuweka uishi in a favored situation, ama favored position. Hata kama uko katika ulimwengu, wewe you are living in a different environment. Kwa sababu your environment, Mungu amekuweka pale with favor and grace. Amen. Amen. Ili kuonyesha Mungu. Watu wakutane na wewe, waone Mungu aliye hai. Watu wa internet na wewe, waseme leo, nimemtoa Mungu jinsi sikuwa namtoa mbeleni. So on the source spoke to me, he checked my life. Hallelujah. Amen. The Bible says, we have been given grace. Number three, we have been given great, exceeding, and precious promises. Ili ziweze kusaidia. So that these promises may help us to partake of the divine nature. That is to say, kila ahadi Mungu anakupatia, kila promise ya Mungu, every promise God gives you is to help you become more of God. Amen. Hallelujah. Amen. Yani ni ya kukubadilisha. When God gives us his promise, it's not that the promise when they work in us. Let me give you a good example. When God says, you lay your hands upon the sick and they shall recover. He's saying so that when you exercise that promise, shall the same way, he has saved it. So that when you lay your hands upon a sick person, akirikapa, unajua, siya umewe, kikawaika, wekelea mtu mkono pasipo Yesu. Nini itafanyika? Ataendelea kwa mgonjwa. But because God comes into your life, and the good
mambo ya kesho ya maisha yako yanabadilika. It is because the nature of God dwells in you. And because of that nature, then when you partake in it, you know the Bible says, anakupatia hali za kukusaidia kubadilika ili the divine nature iweze kuingia kwako ama ndani yako in fullness. Yes. So when you participate in the promises of God, unaenda mjini na sema unakasa mimo, unanenea pepo ordinarily. Yes. Uwezi ongelesha pepo, haiwezi kukusikia, unaweza kukuraru. Lakini kwa sababu ya the divine nature, unaambia pepo, I command you in the name of Jesus. Pepo inasikia, inatoka kwa mtu inaenda. Yes. What is happening? Divine nature being manifested, being released through you, in our children, because God has called us so that we can be partakers of His divine nature. Hallelujah. Amen. Yeah, you may try to exercise the womb. What is the first thing? Amen. That divineness may be seen in you, may be experienced in you. I have several other things to cover before we get into the climax of the message. But what I'm saying is, ndani ya Kristo, you have been called to live a divine life. And the divine life is lived as you partake in the promises of God. Ahadi za Mungu unapoanza kuzishika maishani mwako na unapoanza kuzi-exercise in your life, zikifanya kazi, Mungu anafanya kazi. Hallelujah. Zikifanya kazi, Mungu anaonekana kupitia kwako. Bwana atakubariki. Because the divine promises zimepeanwa kama I have called enablers to the believer to participate and partake in divine, in God divine nature. What does it do? That the divine promises, they have been given to you as enablers. That it is a kusaidia to enable you so that you can participate and partake, that is, ushiriki na uhusike katika God's divine nature. Now, praise God. What is the nature of God? When we say God has a divine nature, we need to know, like, God is loving. That is when you understand. When the divine nature lives in you, you can love like God. Naturally, kuna watu huwezi kupenda. Naturally, kuna watu huwezi kuwa na ushirika. Lakini maana Mungu unakaa ndani yako, unakubadilisha. And you start loving people like God. Hallelujah. Because the nature of God dwells in you. Unaanza kuona watu bila Mungu anawaona. Akiona hasira anatamani aokoke. Hallelujah. The nature of God is kindness. Yeye ni wa huruma, ni wa rehema, mwingi wa fadhili. You cannot have that nature of God and be arrogant and rude to people. The nature of God transforms. Inaweka kindness into you. Inaweka love into you. Inaweka mercy into you. Hallelujah. Inaweka the other great natures of God.
are you saying? I'm perceiving like God. Niko na macho naona kama Mungu. Nasikia kuna kitu naistahili kufanya hapa. The Spirit of God starts working. He puts an action into your life. Anafanya kazi na wewe. Anakuelekeza. Bwana atakusaidia. Hallelujah. Amen. Bwana asante. Amen. Naomba tu mtuwe ni been called to be a partaker of the revival. Muda wetu umeisha. Natamani but I pray that God may help you to know who you are as a believer. You're being given authority and power as a believer. Umepewa asili ya Mungu. Kunenea mazingara. Kunenea maisha yako. Kunenea hali zako. Kunenea dunia yako. Na inasikia. Why? Because the nature of God is in you. Can we stop? Hallelujah. How about no mkono wako? No mkono wako tu. Na unenee hali zako sasa katika jina la Yesu. Because the divine nature dwells in you. Mungu uko ndani yako. Speak to your natural world. Nenea ulimwengu wako. Speak to your situation. Katika jina la Yesu. Nenea hali za maisha yako. Tell them I command you. By the authority that I have received in the name of Jesus. That I'm telling you, you must change. That I'm telling you not to let me. That I'm telling you not to own my life. You're not going to guide my life. Well, how the Lord of Isaiah. How the Lord of Isaiah. Just the seasons of human. And if I believe in Isaiah, you refuse in the name of Jesus. Unasema in Jesus' name, I cancel that voice of the devil.
Salvation. Just lift up your hand.